tukishikamana as a family, nothing can stop us. Hakuna chochote kinachoweza kutuzuia. Mpige Yesu makofi makubwa. Lakini ngoja, kama unajua siku zote shetani ni adui wa mambo ya Mungu, siku zote yeye huwa ana counter mambo ya Mungu. Kama mkazo mkubwa wa Yesu ulikuwa ni umoja, shetani yeye kinyume chake anatamani kuleta nini? Migawanyiko. Anatumia nini kuleta migawanyiko? Jambo la kwanza, kwenye familia huwa analeta roho ya mashindano. Watu wanaanza kushindana kwa nguo, wanaanza kushindana kwa magari, wanaanza kushindana kwa viatu, wanaanza kushindana kwa kusuka nywele, wanaanza kushindana. Safari amenielewa, atanikoma wiki ijayo na mimi napeleka huko. Unajua mashindano kwenye dunia ni kitu wanakitumia sana kupima nani ni bora, who is the best. Wakitaka kujua nani mkimbiaji bora, si lazima washindanishe watu? Wakitaka kujishindana nani mpiga ngumi mzuri, lazima wanashindanisha watu. Timu gani ni bingwa? Sasa hivi inaendelea ligi ya Tanzania, si nani anaongoza? Nani ni bingwa? Ligi ya Uingereza. Kwa hiyo mashindano kwenye dunia it's okay. Lakini unajua nini inatokea? Mashindano huwa yanawagawa watu. Watu wengine wanafurahi, wengine wanafanya nini jamani? Wanaumia. Ushawahi kuona Yanga na Simba wakicheza? Kabla ya mpira wote wanakuwa na matumaini. Tutashinda. Tutashinda. Alafu unashangaa Simba imepigwa matatu na Yanga. Unaona hata hapa wengine hawataki. Yaani nimetoa tu mfano. Haya, ngoja nipunguze. Nipunguze basi. Mmepigwa moja na nani na Yanga. Unaona inagawa watu. Yaani wao wanatoka, mimi sitasahau wakati sijaokoka nilikuwa mshabiki wa timu fulani. Yaani nimetoka kazini kabisa, nimeenda Dar es Salaam. Nimekaa pale halafu tukafungwa. Watu wanarudi wanafurahi. Wewe umekasi. Mashindano huko duniani yanagawa watu. Ukialeta kanisani yatatugawa definitely. Hayapaswi kuwepo mashindano. Yalileta shida mpaka mtu mmoja akamuua ndugu yake. Mashindano, walitoa tu sadaka, very small thing. Walitoa sadaka, sadaka ya mmoja ikakubaliwa, sadaka ya mwingine ikakataliwa. Huyu mwingine akaumia. Kwa nini ya kwake imekubaliwa, ya kwangu imekataliwa? Kwa nini yeye ameongezwa cheo, mimi sijaongezwa cheo? Kwa nini amechumbiwa, mimi sijachumbiwa? Kwa nini amejenga nyumba, mimi bado? Kwa nini gari yake yeye ni mpya zaidi kuliko yangu? Kwa nini yeye simu yake ni iPhone, ya kwangu ni Tecno? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako hatupaswi kushindana kanisani. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana mashindano, maana kuna watu wengine wanapenda mashindano, nataka nikushauri mtu ambaye unaweza ukashindana naye. Yaani shindana na wewe mwenyewe. Mimi kuna wakati huwa nashindana na mimi mwenyewe. Wazungu wanaita compete with your competence. Competence ni ule uwezo wa kufanya vitu successfully, kufanya vitu vifanikiwe. Ni pale mtu unapokaa unasema nimelima eka moja, kwa nini mwakani nisilime eka mbili? Yaani unashindana mwenyewe. Kwa nini jamani? Kwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa mfanyakazi bora wa mwezi, lakini mwaka kesho nataka niwe mfanyakazi bora wa mwaka. Unashindana mwenyewe. Kwa nini jamani? Hayo mashindano mazuri sana. Compete with your competence. Acha kushindana na watu. Ni pale unapokaa na kujiuliza, hivi kweli mimi nimefanya kila linalowezekana? Mimi nashikea Kaini, anamwambiaje sura ile ya 4 mstari wa 46? Anamwambia Bwana, akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Ukifanya vizuri utakubaliwa. Do it right.
utakubaliwa. Kama umefeli mtihani, usimchukie mtu aliyefaulu, hapana. Usishindane na anayefaulu, jiulize kwa nini nimefeli? Rudi fanya mtihani tena. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Pale kazini mtu mwingine akiinuliwa, usishindane naye. Jiulize wewe mwenyewe, kwani mimi siwezi kufanya vizuri? Na ghafla utajikuta ya kwamba huwezi kupata taabu ya kuhangaika na watu wengine, utakuwa unashindana na wewe mwenyewe na hali yako, na hiyo itakuletea ubora. Mashindano yameligawa kanisa, mashindano yamewagawa waumini, mashindano yamewafanya watu wengine wajione bora na wengine sio nini, sio